lakini kinachomata ni wewe kutokukata tamaa hadi kufikia pale ambapo inaweza ikachelewa. Haiji leo. Ndio maana nakwambia rough road is a road of success. Kama hutaki rough road, unataka njia nyepesi, ujue unaelekea mautini. Wanakudanganya njia za mautini, wanasema zina marumaru. Ukiona njia ina marumaru, maisha ni mtelemko, maisha yamekaa kama hivi, ujue kabisa wewe hapo unaelekea mahali pabaya. Ndipo saa kazi rahisi kama mtu anaona kama kujiuza, asifanye kazi, mwanaume anakuwa shoga, umeona kabisa ni njia za upotevuni. Lakini rough road, mwanaume wa kweli, mwanamke wa kweli anakaza mpaka pale Mungu yale aliyomwandikia atimie. Na mtu wetu ambaye tunaendelea naye wa nne ni Ayubu. Ayubu, mnamjua Ayubu? Ayubu naambiwa alikuwa na mali nyingi, fedha nyingi, wanyama wengi, mke mzuri, watoto wazuri. Fedha, dhahabu, kila kitu alikuwa nacho. Kasome kitabu cha Ayubu. Lakini wakati siku moja Ayubu naambiwa alikuwa anatolea sadaka watoto wake kila itwapo leo. Yaani unasema mimi kwa ajili ya mtoto wangu huyu ninatoa sadaka hii, ng'ombe hawa, hii dhabihu hii, kila kitu. Yaani manake anavyo. Siku moja akaenda kujihudhurisha mbele za Mungu kuomba, na shetani naye akaenda. Alipofika akasema, Mungu, huyu Ayubu ni kwamba umemzingira kwa damu yako sana. Huyu Ayubu umemzingira kwa wigo. Niachie kidogo nikuonyeshe. Yamkini leo kuna shetani anamuomba Mungu, niachie huyu mtoto nikuonyeshe. Niachie hii ndoa ya hawa watu nikuonyeshe. Niachie haya maumivu, hii kitu niwaonyeshe. Niwaonyeshe kama wataendelea kukupenda, kama wataendelea kukaa na wewe. Shetani akamwambia Mungu, naomba niachie huyu Ayubu nikuonyeshe. Nikimgusa tu mwili wake huyu anakukana na kukutukana. Leo unapitia jaribu dogo na unamtukana Mungu na kumdhihaki na kukataa Mungu hayupo. Biblia inasema ukiniheshimu nitakuheshimisha, ukinidharau nitakudharau. Na tukimheshimu Mungu kwa kila hatua, Mungu atatubariki kweli. Kwa hivyo basi, baada ya jaribu yale, Mungu akamruhusu shetani, akamwambia usichukue roho yake, fanya unavyojua. Akaua kila kitu katika ndoa yake, akaua kila kitu katika maisha yake, wanyama wote, watoto wote, madhabihu yote. Sasa bahati mbaya akaenda hadi kwenye mwili wa Ayubu, akampiga majipu mabaya Daudi. Ayubu akawa ni mtu anajikuna na kwenye majivu, mateso makali, chakula hakuna. Mke wake akamwambia, wewe mpumbavu, mkufuru Mungu ufe. Huyo Mungu gani wewe? Akalia sasa mke wake wa karibu, mke wake anayelala naye akitanda kimoja, alimwambia mkufuru Mungu huyo ufe, hamna Mungu hapo. Lakini Ayubu hakukata tamaa. Ayubu aliendelea kusema, Mungu ulitoa na sasa umetoa, jina lako liendelee kuhimidiwa, wewe utabaki kuwa Mungu. Na akamwambia mke wake, wewe unanena mojawapo wanawake wapumbavu. Sio kwamba sasa nawaambia msiwaambie wake zenu unanena mojawapo wanawake. Yesu alishakufa msalabani kwa ajili ya hao wake zenu wa sasa. Kwa hiyo ukiomba kwa jina la Yesu, mke anabadilika. Kwa hiyo na wana psychology wanasema, if you want to be succeed in life, listen to your wife. Mwanamke ana macho, anaweza akaona kitu hata hujawahi kuona. Kwa hiyo for this moment, kwa sababu tuko chini ya neema ya Yesu Kristo, listen to your wife. Yule mwanamke alimwambia Ayubu, kufuru Mungu ufe. Angalia ni mtu gani aliyemwambia kufuru Mungu ufe? Sio watu mbali. Biblia inasema ni mke wake, kichuna, kipenzi chake, mahabuba na azizi. Lakini baada ya pale Ayubu aliendelea kumwambia Mungu uhimidiwe na utabaki kuwa Mungu. Na akasema, Mungu, mimi nitakujua sana ili niwe na amani. Baadaye mwisho kabisa Ayubu alibarikiwa maradufu, mara nyingi zaidi, akapata mke, watoto na kila kitu maradufu, manake mara nyingi zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Naendelea kukutia moyo rafiki yangu unayesikiliza vipindi vya Ask Focus na studio za Ask Focus kwamba usikate tamaa na usirudi nyuma, maana kuna mema Mungu amekuandalia mbele. Hutakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo ya Mungu. Kwa majina naitwa Abednego Steven Kavisha, ama ukipenda unaweza kuniita Mr. Blessings ama Ask Focus 100%. Nakupenda, ndio maana nimechukua muda wangu kwa ajili ya kukupa somo hili la usikate tamaa na usirudi nyuma, kwa sababu kuna jambo Mungu anakuandalia. Haijalishi ni ndugu zako, marafiki, jirani wanakukatisha tamaa, lakini usirudi nyuma katika jina la Yesu. Pale utakapoamua kukaza ndipo utafanikiwa.